Yo, Mambo Vipi, mtazamaji wa Nyera Media, na hii ni Nyera Media YouTube channel, ama vile Facebook unaweza kutupata kwa jina la Nyera Media, na unaweza ukajipatia updates zote ambazo zinatokana nasi. So, leo nimekuletea story ambayo inamhusu mwanadada Nandy kuanzisha festival, ama ni tamasha kule, ndani ya kimoja kati ya kiwanja kiliwepo Zanzibar, na maanisha Unguja, kinaitwa Mau bwana. Lakini, kinachoshangaza mashabiki wengi, ama watu wengi kuwa mpaka sasa hizi, tamasha halianza na ukumbi bado, ama uwanja hauna watu wengi bwana. Ni maswali mengi washabiki wanayo, lakini mpaka sasa hizi wameshindwa kupata jibu zaidi. So wengi wao walitegemea kuwa mwanadada Nandy leo atajaza watu wengi, lakini mpaka sasa hizi mida ya saa 4 bado uwanja huo haujaweza kujia hata nusu ya watu. So tulitegemea leo atajaza watu zaidi ya Mr. Love Bass, na maanisha Love Lava kule Candle Rocks, kwa alijaza watu mpaka wengine wakakosa tickets, wengine wakakosa mpaka sehemu za kukaa bwana. So endelea kwa mstamilivu, tamasha hilo ninaamini litaanza kuanza hivi soon. So endelea kutufuatilia pia Nyera Media ndani ya YouTube channel yetu pamoja na Facebook, tutakupatia zile updates zote ambazo zinatokana ndani ya uwanja huo wa Mau. So tutaweza kukuletea updates zote ambazo zinatokana na mwanadada Nandy kuhusiana na issue nzima ya tamasha la leo. So enjoy.